Karibu tena mpenzi mtazamaji, hii ni Great Mission TV na tulikuwa tunaendelea na kipindi chetu cha Family Talk, ambapo leo tunaangalia kuvunjika kwa familia ama familia wanakosana kabisa mpaka wanaacha. Tulikuwa ndani ukuna tusomea kifungu, singependa kuendelea kama hatujapata fungu hili ndio lisaidie wenzetu kuendelesha familia zisivunjike. Asante ndugu kwa nafasi. Ndugu mtazamaji, tulipokuwa tunaendelea tulikuwa tujimeuliza swali kwamba mbona mwanamke anatoka tena kutafuta kazi? Ilikuwa ni mpango wa Mungu kweli mwanamke atoka atafute kazi? Biblia tunaposoma kutoka kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo 3, fungu lake ni la 16, mwanadamu alipoamka kutoka shamba la Edeni, tunapata kwamba mwanamke aliweza kulaaniwa. Akaambiwa kwamba kazi yake atakuwa nazaa kwa uchungu na tamaa yake itakuwa juu ya bwanake. So bwana ndiye anafaa kutoka hicho tafadhali nini atafute kazi. Tunapoongea, tunaposoma verse 17 nasema kwamba to Adam we say, because you listened to your wife and ate from the tree about which I commanded you, you must not of it, cut this the ground because of you. Through painful toil you would eat of it all the days of your life. Mwanamke anafaa afanye kazi, alishe bibi yake. Bibi yake ni kazi ya bibi, ni kuzaa na kulea watoto. So mwanamke atapewa nafasi ya kutosha, atafute kazi. Kwa sababu ya kutoridhika, sababu ya tamaa, anataka na ameona kwamba hana uwezo wa kulisha familia yake, anaona hata atoke nje atafute kazi angalau familia yake ipate amani. Asante. Sitauliza swali, niliuliza swali serikali itanifunga, kwa sababu wanaembao wanawake sana. Kila kitu kosa tunaona, tunasikia kwamba kuna kila wakati kuna Women's Day, kuna International Mother's Day, kuna sijui Empowering Women, sijui nini nini. Mimi nikienda gini serikali itatunda, kwa sitaongelea kupita hapo. Okay, wacha tuendelea kidogo. Ni kwamba tunaendelea kuangalia yale ambayo, yale mambo ambayo wanafanya familia zetu kuvunjika, na zinavunjika zinaisha. Tupicha kuso. Tafadhali, niambie, kuna jambo. Kuna uwezekano kwamba mawasiliano kwa familia yanaweza kufanya familia ivunjike? Kweli kabisa, mawasiliano ndio kwa lugha ya kimombo tunasema communication, ni miongoni kwa lile jambo linawezafanya familia ivunjike. Kwa nini? Watu ama hii familia, wakati huyu bwana na mume na mke walipoana, walikuwa wana communication yao ilikuwa sambamba, ilikuwa vizuri, ilikuwa kila kitu walikuwa wanaleta kwa meza, wanasemezana vizuri, wanaongea vizuri. Sasa imefika mahali hata niseme nini, tukiingia kwa tendo la ndoa kwa kitanda, unapata inafaa mwanamke atayarishwe kutoka asubuhi. Ukienda kazi umtayarishi, ukirudi jioni unapata unaendelea kutayarisha kidogo, lakini unapata hakuna kuongea. Wanaume wa siku hizi hakuna kuongea, wewe ni kufika kwa kitanda na kupindua kama gunia, ni kupindua kama gunia. Unapata yule mwanadada hapo ambaye ulibea umemuumiza, na saa zingine alikuwa na stress huku umemtayarisha, finally unapata mama mtu msichana wa mwenyewe amekasirika na amefanya nini, ameenda. So kuongea ama kuwasiliana ni jambo la muhimu katika familia, na kukosa kuwasiliana kunachangia kuvunjika kwa ndoa. Kuna uwezekano kwamba mawasiliano yanapokuwa mabaya yanaweza leta jambo lingine ambalo linaitwa siri. Yes, ndiyo, kwa sababu unapata mfano, mimi nimetoka asubuhi nimeenda kazi, muhindi amenitumia kule, nimechoka, nimerudi kwa nyumba jioni, huenda sina pesa, na huenda pesa niliacha kwa nyumba ilikuwa ndogo, lakini ilikuwa itumike kwa upasaa na ikatumika vibaya.
mama ameniuliza pesa iko wapi, nami na sina language ama sina hekima ya kumjibu, na mjibu na ukali fulani. Unapata mama amekasirika na mimi nimekasirika, tumeanza kuombana na finally mtu anaumizwa hapo, mtu anaumizwa. Vita inatokea. Vita inatokea. Ikitokea mtu mmoja ataumia na mmoja ataumia, wote wataumia kwa sababu huyu ataenda kuona mimi nitakaa na ubweke, faya baadaye ataanza kuchuta. Asante. Nikuje kwa ndugu yetu Zakaria. Kuna jambo ambalo limeumiza familia zaidi, na uanga kulingana na utafiti wangu, wanawake wanalalamika upande wa fedha. Wanasema wanaume wanakaa ni niite jina wachoyo ama ni wa wako na mkono gumu, mkono gani? Hebu ambia hiyo jambo. Asante sana msikilizaji. Hilo jambo la mapato, wanawake wanaona sana sana ni kama wanaume tuko wa wachoyo ama wagumu, kwa ile hali ya kuwatosherezi vile wanafaa, vile wanataka. Mimi wanaangalia kwa jirani, wanaona tu maisha iko sawa, wakiangalia hii side nyingine iko katika kwa malao ama familia yao, wanaona tu wako chini. Lakini nawahimiza kuwa ikiwa wakati mlikuwa mmeoana, obvious watu lazima waanzie chini wakiendelea kukuja juu. Hata wale wasasi ama wale watu wamekuwa wazuri sana ama wameendelea sana, ni watu wale wamekaa na familia vizuri, wanaongea. Lazima wanawake, wanawake wetu lazima tuwahusize kwa zile plans tunakuwa nazo. Mwanamke anatakanga kwanza, kitu ya kwanza ukileta kwa mkulusi hata yeye mpira, mwambie tu hii tutafanya aje, tunataka tutenge mahali fulani, ni nyumba ya mapati magapi tutajenga. Kwa hivyo mwanamke sana sana kuendelea, kuna anachangia kwa kiwango ya juu sana kwa familia. Lakini muda mwingi wako hata watu wanaweza lala njaa kwa nyumba na pesa iko kwa mfuko, ama mwanamke anajua kabisa kwa sababu wale wanaosha vitu kwa nyumba huwa anaosha, anajua na pesa fulani kwa mfuko, na kuwape pesa kidogo tu hivi na umnyime kabisa. Kuna uwezekano kama huu, na unaweza changia labda mwanamke kuondoka kwa ndoa kwenda kwao. Ningesema kuhusishwa pesa inadepend vile anakuelewa. Ikiwa najua pesa yako ikiwa naenda kwa mwingi, ile pesa unaleta unamwambia pesa ndio hii, at the end of the month umepata kiasi kiwango gani ya pesa. Hiyo pesa lazima uidikie sasa kulingana na ile mapato unapata. Uangalie ni gani unatoa tight, ni gani unatoa saving, unataka saving, na ni gani unatumia kwa mavazi, kwa chakula, school fees. Hiyo lazima mkae chini mkuwe mfano unafanya nini? Unaongea. Kwa sababu usi expect at the end of the month, in between the month, pesa itapatikana. Kwa hivyo sisi kama wanaume lazima tukae chini na wazazi na bibi zetu, tuambie, tuwaeleze ukweli, you be transparent. Kila kitu hilo unafanya lazima ukuwe transparent na bibi yako. Hivyo hivyo. Kuna swali niuliza hapo. Kuna uwezekano mwanaume uwe na pesa na ifikie mlale njaa, watoto walale njaa, bibi alale njaa, wewe ulale njaa? Sio kawaida, sio kawaida. Na ikiwa ni kawaida, kuna shida katika hiyo familia. Mwanaume ukiwa umebarikiwa na bibi, umebarikiwa na watoto, ingawaje umetoa pesa ikatumika vibaya, juu wanawake ni wetu na wale wale, anaweza toka na pesa shilingi 100 ile kusia. Kuna swali hapo, wanawake, wanawake ni wetu na ni wale wale. Anaweza toka na pesa shilingi 100 ile kusia, na anajua kwa pamoja ni shilingi 100, lakini afike ndio apate juu ya demo kwa nini juu kwa kabla afanye nini? Asiana.
inamaanisha tena kuzia kwa sababu pesa ito? Haitoshi. Itabidi atafute plan B. Na wewe mwanangu unapofika kwa nyumba kweli uone watoto wako wanalala nje because pesa nilitoa imetumika vibaya. Inafaa upige plan B. Aidha wewe ukope. Aidha wewe utafute mbinu yote kwa watu wako wafanye nini? Wakule. Lakini kusema ati mwanamume ako na pesa kwa mfuko na watu wanalala nje, hiyo sio kawaida. Hiyo sio kawaida. Asante. Na kuna uwezekano mwingine kiongozi. Wacha hawa wa. Ngoja kidogo. Wacha hawa na hapa tupatie uwezo. Ndio nataka tupatie uwezo mwingine. Unajua mmeniambia kwa lengo la mtakini. Kwa mama nataka uwezo wa kidogo ndio mnapojibu vizuri. Kwa mama msikia mama ile zile box za kutoka kutoka pale. Na pamoja nataka mnapoongea kujibu kwamba nini kwamba mnasikia pesa mnakipewa vibaya ya pili. Yeye pesa sisi tunaenda wapi au watu wana complete kwa sababu pesa sisi hazionekanani kujifanya maendeleo kwa familia. Asante kwa nafasi. Ni kweli kwamba familia inaweza kulala njaa. Vyendu wanasema kwamba pesa labda ni kwa mfuko atoe. Ni kweli kwamba huenda katika hiyo familia huyo mume hakuna mpaka wakati. Ni kweli kwanza kwamba unawezekana kwamba unawezekana familia inaweza kulala njaa kama kuna mpaka wakati. Familia inaweza kulala kama unaamini familia yako na unaipenda, lakini kama hakuna upendo katika ile familia, ni ukweli kwamba familia italala njaa. Ukiwa na mpango wa kando bali pesa inaenda, ndio unaamini kuliko mke wako, hapo ni rahisi sana. Na umeuliza swali kwamba wanawake pesa yetu ni ngapi? Inaenda wapi? Huwa mara nyingi kuna sisi msema na sisi nasema kwamba mwanamke pesa yangu ni yangu, ya mume wangu ni yetu. Lakini ni ukweli kwamba unapata waume wengi vile ndugu alisema kwamba hakuna transparency kwa hiyo familia. Hata mshahara yake sijui anakula ngapi. Unapata kwamba mume akipata pesa yake iko hapa kwa mfuko, anapangilia kwa mfuko. Leo hakuna unga, hakuna chumvi, niende kuomba, hakuna unga, hakuna chumvi, hakuna nini. Sasa wewe kama kichwa cha familia, maana huwa mwanamume anakuwa ni kichwa cha familia, mwanamke anakuwa chini. Unapopata mshahara wako, si lazima ukadirie budget ya mwezi. Na mbona pesa kwa mfuko nataka uongwe kila wakati masaa hakuna maziwa, hakuna maji, hakuna sukari, hakuna nini. Kama mwanaume mzuri. Si utasikia wanasema wanaogopa kupata. Unaogopa nini? Na mwanamke. Na mwanamke hawezi kuwa kichwa, hawezi kuwa kichwa mbaya atumetuma kushiala, atunakata shilingi 10 kununua njugu. Kwa nini? Labda kama amekula mandazi unahitaji alikuwa nalo na utampa wewe kama mwanaume. Itabila lazimu sasa nikata hiyo 10 ninue tu maana nilikuwa na tamani. Mara nyingi unapata mwanamke katika mwito mzito, kuna vitu anatamani ale. Na anapoomba mwanaume anamwambia hiyo ni ujinga na jifani. Na ni wao ni ukweli kwamba alikuwa ni wapi kwamba ajifani ametamani ale. Kama anatamani bora ni kitu kizuri mupe. Acha kujifinyilia pesa kwa mfuko kusema kwamba ili yangu. Acha mwanaume ndio unapangilia budget na mke yako. Basi ya mke ni amemabeba. Suitable helper for you. So kama mimi msaidizi yako kwa wapo kwa ukweli, hakika lazima budget ya mwezi ifanye. Mke ndiye anafaa kuandaa mume. Kwa hivyo tuseme kwamba kama pesa ilete kwa meza. Pesa ilete kwa meza. Na ikapa ikuji. Kama ikuja hakuna upendo kwa hiyo familia. Na tutaacha. Hiyo si familia. So wanafaa washauriwe hii familia. Wawe na upendo, wawe na transparency katika familia, watakuta kama kuwa na upendo katika familia. Hakika hii familia itaishi vizuri. Lakini kama upendo, kama upendo hakuna. Ni uongo kweli, hata hiyo pesa itaonekana kwa meza. Upendo inafunika kila kitu. Baba, wale wanaume wameweka pesa kwa mfuko unaniambia huko. Ni kwa hakuna upendo kwa familia. Unabarikiwa bali unafanya kazi. Hata watoto wako wanapoomba. Ikiwa wewe kwa familia yako bibi yako analia, watoto wanalia. Hata bali unafanya kazi utabarikiwa. Lakini mama akiomba kwamba na matosi analia mume uprofeti chochote kwa nyumba, utafaulu katika familia yako. Ili ufaulu, hebu ridisha familia yako. Penda familia yako, penda mke wako, penda watoto wako, utabarikiwa. Asante. Najua tunaongea vizuri na Mungu tunasema mpaka tunaanza mpaka watoto vizuri. Na tunatarajia kwamba familia zote hapa nje ziko na watoto. Kuna familia iko na bibi na bwana.
Na hapa ndio tena nataka kuuliza Sophie. Kuna ile familia mbaya haijabarikiwa kufanya mtoto. Mume anachukua hatua ya kufukuza paka kwa sababu hampei mtoto. Kumaanisha familia inafunjika kupitia kwa kutokuwa na watoto. Kweli kuna uwezekano kama huo katika familia, umeiona familia kama hivi? Kwa upande wangu nasema sipo, na kitu cha muhimu ni kwamba ama chenye kinafanya we wachane bwana na bibi ni bwana kutochiana standi. Yaani sisi wanawake sisi tunazaa, mwenye anazaa ni mwanaume. Sasa kuseme ti bibi asai siwezi kaa na yeye ni kama ni kukatisha kidogo ni ukweli kwamba hata mwanaume asai. Ni nani anaomba mtoto ndani ya mama? Ni Mungu mwenyewe ndiye anaomba mtoto ndani ya mama. Mwanaume anakuwa tu just a vessel wa walale na mke wake, kupitia Mungu wabariki au wabariki. So ni nani anapenda mtoto? Ni Mungu, si mwanaume. Mnaweza ishi miaka nyingi usibarikiwe, yaani mkosi mtoto, unaendelea kulaumiana bwana na bibi, ili hali sio yeye mko na makosa. Lakini wanawake wengi ndio wanawekewa makosa. Mimi msichana wanawekewa nawekewa nivele, si eti mimi ndio najiwekeanga. Sasa chenye kinafanya watu wakosane sana sana, kwa sasa nao wanaingilia ndani, wanasema kijana wangu anazaa, huyu msichana kutoka kwao ni kama alikuwa ameavya mimba, utakuwa mama amemaliza. Sasa chenye nikisema kwa wale ambao wamekosa watoto, wamekaa miaka mingi bila kuzaa watoto, ningependa mwendee kuomba Mungu. Mungu ndiye anapeana, na mkikosa kabisa ninyi wenyewe mnaketi chini mnaongea ni nini tunastahili kufanya. Chuwe mwenyewe ujui ni mwanamke asai, ni mzee wake asai, tumlipatana kila mtu mkakucha mkafanya nini, mkawa kitu kimoja. Sasa kama mmekosa, mmeomba Mungu na muoni kama mtabarikiwa ama mtasaa, mtaetiketi chini tu mwongee mpate suluhisho. Instead mwanaume kutoroka mwanamke eti yeye ndiye asai anaenda kufanya nini, kujaribu kule nje, eti wacha nijaribu ni kama yule mwanamke bibi yangu ni asai, wacha niende kwa mwanamke mwingine. Hapo utajiweka kwa mtego, utaweza saa kama pacha wanne at the same time na ushinde kuisha. Na baadaye ukirudi kwa nyumba upate ni bibi yako anafanya nini. Najua nikifungulia hapo tutakuwa na mjadala mkali. Na hapo ni ili tutoke hapo upande wa watoto. Ni kwamba tunaposoma kwa mtembuko huu Psalms 127:3, Biblia imeweka wazi kwamba sons are inherited from the Lord, children are born from him. So kama familia unaweza ishi pamoja kama bwana na bibi, msibarikiwe na mtoto. Na huwa mara nyingi mume anapooa, wengi si wote wanaoa kupata watoto. Kuna wale wameoa nia yao ilikuwa nisipate mtoto, lakini wamepata mtoto. Mtoto anatoka kwa kama Mungu anataka mtoto, Mungu anawapa. Si yani si mapenzi yetu tupate mtoto. Ni samani tunataka kutoka kwa nani? Kwa mume. So si lazima tupate. Unataka kuniambia kidogo? Kwa kidogo. Kuwa na imani ni kitu ya maana katika familia. Sara alipata mtoto akiwa na miaka ngapi? Lakini aliomba, alitamani. Lazima utamani uombe. Ndio, lakini ukiwa na imani, ukiwa na imani, asante, unaweza kuja kupata mtoto ile miaka ya at the final age. Kuna kitu ambacho unapata kutoka kwenu. Ni kwamba familia inaitwa familia kuanzia watu wawili ambao wanafanya bibi na mama. Kwa hiyo wanaume ambao tunaangalia hapa na wanadada ambao tunaangalia hapa, tumesikia kwamba mtoto anatoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa hivyo endelea kukaa na familia, usifunje familia kwa sababu haujabarikiwa na nani na mtoto. Lakini pia kiongozi, ukatishe kidogo, ni kwamba kadri na mume na mke, mume na mke kuwa pamoja, lazima Mungu awe pamoja nao. Asipokuwa pamoja nao katika familia, pia itakuwa familia. Bwana Mungu anakuja pamoja, Mungu akiwa kiongozi, awaongoze ndio waishi pamoja. Asante. Dada Lorika, jambo la mwisho unaweza ambia wa tazamaji wetu kuhusu mjadala ambao tulikuwa nao? Asante sana. Ndugu wapenda watazamaji, ni kwamba tumeangalia changamoto ambazo zinazochangia familia kuvunjika. Ni ukweli kwamba mume anapoamua, amefikia umri wa kuoa, ameoa mke wake, ningewaambia kwamba ama niwashauri kwamba mume ukiona kwamba umetoshea, umefikia umri wa kuoa mke wako, inafaa unaachana na familia yako sasa. Lazima uache baba na mama, ushikane na mke wako, uwe kitu kimoja. Na mtakapokuwa mmeshikana kitu kimoja, licha ya kwamba kuna maini losi wanaingia ndani, wakaribishe waingie, lakini msiwaachie sana wakae katika familia zenu, maana watakapoingia mkae na wao sana, watafanya pia muweze kukosana katika familia. Wakaeni ni wazuri, wanakaribishwa, lakini kwa muda mchache. Ni mara nyingi unapata kwamba mume ameoa, kuna brother in laws kwa nyumba, unapata hata ana freedom ya kulala na bibi yake, ana freedom ya kupata ndoa, anaogopa. Kwa nini? Fae brother yule ako karibu, analala naye karibu. For example, sisi nyumba sana leo tunaishi nyumba zinaitwa qualification. Yeah, itakuwa sekanaje mmelala kwa kitanda na ndugu amelala kwa kiti? Sio hiyo familia tunataka. Tunataka na ndoa inafaa mfanye. Inakuwa mfungo hapa, mke kama sitaweza kuvumilia itabidi sasa nitoke nje kama mimi si mwaminifu. Kama na hivyo mimi nikiendelea kukatakata ufanye nini? Bwana atatoka nje kutafuta. Na atakapotoka nje kutafuta, si nitakuwa nimefanya nini? Ninaharibu familia yangu. Lakini ni kwa nini haya yote yanatendeka? Labda walikuja kutafuta kazi, mkawaalika. Alafu unapoalika na wewe bwana, unapoalika brother ndio kumtafutia kazi. Hata labda siku moja mbili siku na tatu mkondishie nyumba yake. Mkiwa wawili katika familia inakuwa vizuri, upendo unakuwa katika familia, mtaishi maisha mazuri. Na wewe bwana, kuwa mwaminifu katika bibi yako, kwa bibi yako, katika mali yako yote. Mke wako ni msaidizi wako. Biblia inatuambia kwamba wazi Adamu alipo, Mungu alipomaliza kuumba uumbaji wote, akamuumba Adamu alipomaliza kuname of the creatures, ilipatikana kwamba ako peke yake, akamuumbia msaidizi wake ambaye alikuwa ni nani? Ni Hawa. Alipomuumbia msaidizi wake ambaye ni Hawa, ndoa ya kwanza ilianzia wapi? Mbinguni, pale katika shamba la Edeni. Ilipoanzia pale, ni kwamba Adamu aliachana na vyote, akashika na mke wake. Nawe pia unapopata mke wako, mmeshikana, mmekuwa kitu kimoja, hebu kuwa na urafiki na yeye. Siri zako zote ni mke wako anafaa kujua, si wengine. Acha kuambia ni roho siri zako, ambia mke wako, maana ndiye anatoa uti yako. Asante. Asante Lorika. Dada Sofia, unaambia watazamaji nini ili tusikue tunavunja ndoa ovyo ovyo? Wapendwa watazamaji, chenye ningependa kuambia, ukifika kiwango cha kuolewa na cha kuoa na mkishaoana, understand each other. Ujue weaknesses, upate kuunderstand weaknesses ya bwanako, na we bwana upate kuunderstand weaknesses ya bwanako. Si eti mnakaa kwa ndoa wiki mbili au miezi tatu, matusi inaanza kuonekana. Mzee akikwambia niwekee macho kwa babu, kama wewe mwanamke unamwambia tayari utaweza, uko na mikono, mi si meji wako, hiyo nayo inachangia katika familia kwa kuvunjika. Asante, asante. Ndugu Zakaria, nao pia watazamaji, hatutaki familia zivunjike, tunataka ziendelee kuishi pamoja. Asante sana watazamaji. Mimi ningewashauri wale vijana ambao mko hapo nje, mnataka kuingilia katika hii familia, tunawashauri kuwa familia si ngumu, si expensive vile watu wengine wanasema. Watu ukiingilia katika ndoa
maisha yako itakuwa utakuwa umerudi nyuma. Ukiingilia kwa familia, mtakaa na familia yako, mtasaidiana, ataleta kitu kidogo kutoka hii side na kutoka hii side nyingine, mtapata tu mumeendelea, mumeanza kujichenga. Na kitu kingine, muusize Yesu akae ndani yenu, ndio mtaweza faulu katika hii maisha tunayoendelea. Asante. Andugujabaswa. Asante sana kiongozi. Watazamaji, kitu mimi naweza washauri ni vitu kama mbili tatu. Ya kwanza, kama familia tujue majukumu yetu katika familia. Na tujue marriage is a sacrifice. Ni kujitoa mwanga katika ndio tuishi. Na kitu kingine, ndoa ni university ambaye haina graduation. Tujue hii ni shule, familia ni shule ambaye haina certificate na haina graduation. Jambo la mwisho, ndoa ni kuvumiliana, ndoa ni kusemezana kwa upole, kwa unyenyekevu, tusameane, tualike Mungu katika familia zetu ili tupate kufuzu katika maisha. Asante na Mungu akubariki. Asante, asante sana, asante kwa sababu ya wakati wenu, wageni wangu. Thank you so much because you are taking your time to be here. Nataka kuwashukuru. Na watazamaji, nataka kufurahia kusema kwamba nilikuwa na wageni hapa. Niombe msamaha kwa kutowaambia kwamba wageni wangu walikuwa ni wanandoa, na ni complete family, a complete couple. Nilikuwa na familia ya ndugu Jefferson. Mama bwana, mama, nataka kunyonyesha hiyo familia. My cameraman, songa mwonekani, tunaweza kuwa tunaweza. Hii ndio hapa. Hiyo ndio mama. Ya ndugu Jefferson Kosire ambao ni wanandoa ambao wamekaa kwa ndoa kwa muda mrefu. Sisi sasa ndio wanaungana, ni watu ambao wamekuwa kwa ndoa. Pia tuko na ndoa ya ama familia ya pili ambayo ya ndugu yetu Sagadia. Maji. Simama nani. Songe mbele nani. Kae karibu. Tunataka kuona familia ikiwa na furaha. Hivi hiyo kwa sababu hiyo ndio. Asante sana. Na mtazamaji, naamini kwamba tumepata mengi mazuri. Naomba kwamba tuendelee kufuata vipindi zetu. Hii ni Great Vision TV na Mungu awabariki sana. Amen.